Eh, samani wewe binti. Bila samani. Ah. Ah, jamani, mbona huniamki? Kuamkiana shamba huko hapa mjini babu. Ah. Sema shida yako. Basi nisamee kwa kukukosea adabu. Usijali. Ah. Nilikuwa nauliza nyumba ya kufikia wageni. Aha. Kuna katika nyumba nzuri au ya kawaida? Yani iwe yoyote nzuri, lakini wahudumu wake wawe wachangamfu kwa sababu mie bwana usiku na mambo yangu. Haya, kwa kuwa wewe mgeni, labda unisubiri pale kwenye ile bodaboda nikupeleke. Kukuelekeza sinani kama utapajua. Bwana, cheki katoto kalivyokuwa kadogodogo, yani kakubulbul, lakini akaturi yani kama bisi kwenye kikango kanarukaruka. Mji una mambo huu. Mimi kwanza nilistaajabishwa sana baada ya kukuona upo na yule binti. Kwa sababu inaonekana kabisa kiumri amfanani. Lakini kwa kuwa unataka kufanya jambo la nusura, nikaona sio jambo baya. Kwanza nashukuru sana kwa hilo. Ila jambo kubwa nilokuitia hapa ni kutaka unisaidie kubeba ushenga. Sawa. Ila nini tena ndugu yangu? Mimi sitaki mambo mengi. Hilo litafanikiwa, na kama itashindikana upande wangu, basi nitamtuma mjomba. Mjomba gani? Mzee Zomboko kaja nyumbani. Kukaona kabisa aje naye. Si unajua ya yale masuala yangu yale? Hey. Ila tuyaache haya, tutayazungumza. Bwana, mambo vipi? Bwana poa. Mie yule binti kanambia nije kumsubiria hapa. Si unamfahamu anaitwa nani yule? Yule anaitwa Mtamu. He, yule kweli Mtamu, kwa sababu jinsi alivyovaa na mazungumzo yake anaonekana kabisa hana adabu. Watu si tushamzoea, isipokuwa ni mchangamfu tu. Na ndio maana anapenda kuwasaidia watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana hata mimi nikitaka nisaidie anaweza kunisaidia yule? Wewe tu. Aisee, ukubara mambo yamebadilika sana tofauti na enzi zetu kipindi tunakaa mji huu. Unajua sasa hivi mabinti wanaishi kutokana na mambo ya kwenye mtandao. Yaani maisha mtu atakayoona kwenye mtandao akija mtaani, anataka kuishi hivyo hivyo. Wallahi kiama kinakaribia, ila hakuna namna, sisi tunakula tunachopewa. Inaonekana wewe ni mgeni hapa bala, eh? Ah, sio sana. Mimi unajua zamani nilikuwa nikiitwa samaki Zanzibar, Mombasa, nikija huku nafanya biashara zangu na kurudi. Lakini leo nimekuja nimepatwa na mtihani kidogo. Yule dalali wangu amefiwa na babake mzazi. Kwa hiyo nitakaa hapa kama siku mbili au tatu. Kwa hiyo nipo. Ehe, niambie. Maraba. Kashafika muda tu. Asa. Usiwe na wasiwasi. Lakini lazima ujue wewe ndio mwenyeji wangu hapa. Yaani mimi nikiingia ndani sitoki mpaka ufike. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe jua hapo pose msalama. Kana matashiti yako. Wewe mwoza mwendo shilingi ngapi? Yote yao. Yaani namaanisha kumleta hii na baadaye kumrudisha itakuwa 30,000. Aha. 30 plain. Asante. Na usijali, mambo madogo tu hayo. Kwa sio matajiri ni mambo madogo tu. Baadaye. Sini upige busu hapa hapa sini. Eh, wala baadaye basi. Kwa muda mfupi uliokaa na Mtamu umejifunza nini? Mengi tu. Kikubwa ni ujasiri aliyokuwa nao. Kisha nimegundua sisi kijijini tunachelewa sana kufika maendeleo. Kwa kuwa tunategemea kilimo tu kama nyenzo
cha kipato, cha pesa na chakula. Sasa mwanzo mwanangu alikuwa muuni kidogo. Na hizi habari nilikuwa nazisikia sikia tu kwa watu. Hata kile chumba chake kilikuwa kama danguru. Na ndio maana nakwambia mwanangu. Hawa makuli na wafanyabiashara hapa sokoni. Wasije wakakuragai, wakakutia mimba kwa kutelekeza. Umenielewa? Nimekuelewa mama. Nashukuru kwa kunielewa. Subiri nusura. Karibu. Asante. Ah. Yani, wewe unakwenda sawa na ahadi zako. Haya, tuagize nini? Kwa sababu hicho kivazi ulichokivaa kila nikikutazama unazidi kunipa mzuka kwa wewe ni mzuri. Na leo lazima tuchanganye mbegu. Zene mfano wa kule kwetu. Usijali. Nimekuja kukupa faida za muungano. Na kuhusu chakula, acha nipumzike kidogo alafu tutamwita mudu. Sijui nijifunike shuka. Sijui nitulie tu hivi macho makavu usombuzi. Sasa hapo kesho tunaenda kumaliza swala la kibunzi. Baada ya hapo sasa tunaanza kumtafuta na kutoa taarifa sehemu mbalimbali. Zaniva, huyo mwanangu jitahidi ni mumpate. Ushijali mkaza wangu, na mimi nanifanikishe hiji. Nidai kuya ati nimuete au nimweke, akituka naye kama Mungu akijaia. Nza kuiva mgoshi yangu. Samahani mpenzi. Mm. Bila samahani. Utakula kwanza ndo ule, au utakula ukimaliza kula? Yani, huyu mtoto ni balaa zaidi ya tsunami. Kanirusharusha kama vocha. Kweli huku Tanzania bara sio mchezo. Natamani haya mambo haya kangekuwa naweza kwenda kumhadisia mke wangu, nikamhadisia ili anionee wivu kwamba bara nimekutana na mtoto mdogo lakini kanipa mitindo ya kikubwa. Ah, wallahi wallahi, mtoto kanitumbuiza huyo. Achoki. Ee. Mtoto achoki. Napata ushungu namna hii. Wallahi. Yani kama nimaliza nguvu zote, kama niacha bila urujo. Alafu baadaye kana niahidi katarudi tena. Hii safari kakirudi sikubali. Hii nitaanza kula nikimaliza kula. Ah! Ni balaa huko Tanzania bara hizi. Mimi bwana natetema kama mali. Sikiliza kipa. Twende getoni kwako. Kwa nini? Mimi yule hajanifurahisha wala nini. Naona kanishikashika tu. Nami nilijua tu. Hawa watu wala ulojo. Mara nyingi hutumia nguvu za dawa. Sababu wana maajabu kabisa. Hata mimi naliona hilo. Kwanza nai kuchoka, alafu pili ana uzoefu wote ule. Hawa watu mara nyingi utaona kwenye pweza au alkasusu, sababu wanajijua. Twende bwana ukanilizishe nikalale nyumbani kwa amani. Karibuni jamani. Asante. Karibuni sana. Asante. Naombeni muwe na subira kidogo kwa sababu baba anakaribia kufika. Kama mnavyojua yeye sio mkazi wa huko. Sawa, hamna shida. Lakini naomba muwe na subira jamani. Asante. Atafika muda si mrefu. Haya, karibuni jamani. Haya, asante. Ehe, uko wapi? Aha, sasa hapo ulizia kwa Bi Hekima. Yaani ukifika hapo utakuwa ushafika kwa sababu mimi ndo naishi hapo hapo. Aya.
Za saizi jamani? Safi, safi. Samani, hapa ndo kwa Bi Hekima. Wote si hatujui kwa sababu sisi wote ni wageni. Sio ndako nimepotea maana ke zamani palikuwa pako hivi vile kimazi hiki kilikuwa kidogo dogo. Ndio unafika? Eh. Haya karibu. Haya asante. Haya jamani ndugu zangu. Huyu ndo mlengo tulikuwa tunamsubiria. Wewe naomba tuambie uani jamani. Ala, hawa ndo wageni wetu. Haya jamani poleni kwa kunisubiri. Karibuni sana. Karibuni sana jamani ndugu zangu. Poleni sana. Mambo mengine yaweze kwenda. Unaweza ukachukua na hiyo story baba. Karibuni jamani, karibuni. Karibuni sana. Wageni wetu kwa. Lazima tuwapokee kwa bakshashi. Karibuni, karibuni wazee zangu. Wazee zangu karibuni jamani. Mweni na amani. He, Dorobo. Kuha. Tikibindi za tionge. Sawa tati, hamna mbui. Hey, kumbe mnafahamiana? Mimi ndo nilimwambia aje huko. Aha. Ha, sawa haina shida. Jamani ndugu zangu. Huyu ndo baba Shadia. Ndo baba mtoto. Baba Shadia, hawa ndo wageni wetu wa leo. Jamani karibuni sana. Mimi nimefurahi kusema kweli nina furaha iliyopitiliza. Karibuni tuunge undugu sasa. Asante sana. Nadhani kila mtu anafahamu ujio wetu tumekuja kwa ajili ya nini. Inafahamika baba. Jambo nalifahamu ili toka niko zangu visiwani. Kweli eh? Basi sisi mzigo wetu ni huu hapa. Shukrani. Shukrani sana. Hapa sasa nyinyi msubirie majibu tu. Sawa. Tena yaliyo mazuri. Asante sana. Ila tuko tunaomba kidogo tutoke kwa sababu tuna mazungumzo kidogo na binti hapa nyuma. Hakuna mbui, nimesikia ukajibu, hakuna mbui tate. Karibuni jamani. Jamani karibuni ndio vyakula vinaandaliwa hapa mambo ya chai. Asante sana. Asante sana. Tida aita tikaonge neuye. Sawa kankage. Sawa. Samani mama. Mimi natoka mara moja. Hakuna tatizo lolote? Hakuna tatizo mama, kwa na amani. Haya, nenda. Kuna gaela. Shadi. Be mama. Haa, tuende kuongea na babako. Ba Shadi, vipi? Huyu ndo mwanao Shadi. Shadi, huyu ndo babako. Mashadi. Yang, usema kweli, haiwezekani. Humwezi hata robo. Robo, humwezi. Yani ukisikia hii mama Shadi, mwanafunzi kamza mwalimu ndo hii. Hapa fai tena. Naweka wapi mimi sura yangu? Jamani, hapana. Hii ni aibu ya mwaka na miaka. Miaka dahari na dahari. Haiwezi kutokea katika Afrika hii. Bashadi, mbona sielewi? Shadi, kuna nini kimetokea mwanangu? He? Hapana mjomba. Cha kufanya ni wewe kumchukua kumrudisha tu. Kama kuna uwezekano wa mimi kuletewa mwanamke mwingine, sawa, lakini sio huyu. Kwa hiyo unaona sisi kwamba tumekutafutia kanyaboya. Kau kijua, sisi hatuto subutu tena kukutafutia wewe mdee. Hivi, unafikiriaje kwamba sisi kule kwao tutaenda kuambia nini? Kutafuna. Kama nani mweke huyu kama zingia mabaya. Ute utagoshoa mabaya kaya. Labda ni waihe na uli muwe kaya. Hati nani kunde mvie mtu huu, nenize mwenye. Kwani huyu anambwai?
Nikambia so utanzunguka du. Simkundie. Sawa. Mimi nitamchukua na nitarudi naye kijijini. Lakini kaa ukijua. He. Bastard! Ujinga! Ujinga uliokithiri! Ha! Yang! Musema za kweli, kweli nimeamini. Ukistaajabu ya Musa hujayaona haya ya Firauni. Yani kombo mie na kuwa shuhuda kwa kuharibika kwa mwanangu pale alipo hata maniki. Eh? Haya ndio madhara ya kuzana mbara. Yani mtoto anaitwa Shadia Kombo Baruki. Lakini huko kabadilishwa jina eti anaitwa Utamu Kiswaswadu. Chagun! Shubastet, haki ya nani? Leo nimeona mi. Ebo. Nisame mimi mwana. Ayote ametokana na mimi kuzuia kwenda kwa baba yako. Laiti ningekuruhusu uvuke maji. Ayote asingetokea. Na chanzo cha kuachana naye ni pale alipotaka kuongeza mke wa pili baada kurudi kwao. Na hilo jambo kwa upande wangu mimi sikukubali kuwa na mwenzangu mwanangu. Hata hivyo babako akutulia kabisa kwenye masuala ya uzinifu. Yaani kwa muda mchache tu niliofika kwao, nilishuhudia kiwalibu watoto wa watu wengi tu. Tena wengine amewachisha hadi shule. Tena kwa kificho. Mwanangu. Niliofia mwanangu nikikupeleka kwake anaweza akakuharibu kwa tamaa zake. Leo umekuja kuharibikia huku huku nilikozani kuna nusura. Nisame mwanangu, nisame kosa langu mimi. Nisame mwanangu, nisame mama yangu.